mfano Muislamu anaishi labda na mwanamke wa Kikristo, alafu huyo mwanamke kadri siku zinazidi kuongezeka anataka kubadilisha dini. Kwa hiyo Muislamu haya mambo yameenea sana katika jamii yetu, watu kuishi kwa kutarajia kwamba watakuja kuoana. Shekhe, hiyo zina ni jambo zito sana katika madhambi makubwa, min kabairi dhunub zina, lakini jamii yetu imehalalisha sana. Na vijana wengi wanapenda kuishi kwanza na mwanamke afu ndaje amuoe baadaye, makosa makubwa sana. Asilimia kubwa ya ndoa zinazofeli ni ndoa zilizoanza na uzinifu kabla ya ndoa. Kwa hiyo utafiti rasmi umefanywa na wasokoa wa Waislamu, watu walioanza boyfriend na girlfriend wakaanza kufanya zinaa kabla hawajaoa, anasema tunapimana. Sasa mnapimana uzito, mnapimana urefu, mnapimana nini? Sawa? Hiyo mila gani za ajabu hizo, kupimana na maana yake nini yani? Jambo la ajabu sana, Sheikh. Kwa hiyo ndoa nyingi ambazo zinavunjika ni ndoa za watu walianza kupimana kabla ya kuoana. Kwa sababu wanapoingia katika ndoa, believe me, hakuna mmoja anayemwamini mwenzake. Unashindwaje kuwapa watu wengine? Wewe sio mwaminifu. Na mwanamke anasema na wewe sio mwaminifu. Mbona tu? Na wewe usifanya huko. Kwa hiyo ukichelewa tu kurudi sasa, hey, ameanza mambo yake kama ya zamani kabla hajaoa. Yake alikuwa mapepe kweli. Na wewe akichelewa tu ameanza mapepe yake sasa hivi. Zamani namjua mimi huyu. Alikuwa anakimbia kwa usiku kwa ajili yangu. Kwa kila mtu anatengeneza dhana mbaya kwa mwenzake, mwisho wa siku hawamuaminiani, dhana zinakithiri, ndoa inavunjika. Lakini ndoa za watu ambao wameingia katika hawajawahi kukutana kimwili, heshima inakuepo na zinadumu. Na ndani hakuna kashfa. Sawa? Sasa haya maswala ndugu zangu, tabia hizi za kupimana katika Uislamu hazipo, ni haram, haram, haram. Of course watu wanaweza wakatubu, wakaoana na nini. Hatusemi kama mtu watu hawakosei. Unaweza wakatubu makosa yao waliyofanya, hakuna tatizo. Lakini mmeanza vibaya katika ndoa yenu.